Bibi Sara alipokuwa katika chumba cha mfalme wa Misri alikuwa almaarufu kwa ufuska na uhuni akataka kumfanyia uhuni wake famadda yadahu ilaiha akapeleka mkono wake kwa ajili ya kumkamata lakini Bibi Sara aliingia katika jumba la mfalme na dua maalum Allahumma in kunta ta'lam annani amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya al-kafir hii ndo dua aliomba Bibi Sara kwamba ewe Mola iwapo imani yangu imekubalika kwako kwa kukuamini wewe mmoja na kumwamini mtume wako ambaye ndo mume wangu na kwamba nimejiheshimu na kujihifadhi heshima yangu ila kwa mtu mmoja tu ambaye ni mume wangu Ibrahim hajawahi kunichezea mtu yoyote mwingine na hii ni daraja kubwa kwa wanawake na hata wanaume pia Bibi Maryam katika sifa aliosifiwa nayo na Mwenyezi Mungu kwa sababu alijihifadhi utupu wake wadaraballahu mathalan lilladhina amanu ra'ata fir'aun إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ونفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين بمريم نسفياب ومريم ابنة عمران ماذا فعلت التي أحصنت فرجها na katika wanawake wema tunawapigia mfano katika Qur'an ni Bibi Asia na Maryam aliyejiheshimu hakuwa muhuni hakuwa kichukuliwa na kila mtu hii ni heshima kubwa kwa wanawake basi Bibi Sara akamwambia ya Rabb in kunta ta'lam annani amantu bik wa binabiyyik wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya al-kafir ikiwa imani yangu hiyo imekubalika kwako na heshima yangu hiyo kwako imethaminiwa usimpe uwezo huyu kafiri wa kunichezea basi ule mkono ukaparalyze fashullat yaduhu ulipo paralyze akapiga ukelele mpaka wale askari wake wakasikia mfalme anakufa فقالت بيبي سارة كسيمة يا رب لا يقتلوني بها مبوني ويومت وسيجي وكانيو وكوهجيلي ياكي وتقول يا أبا وتسيمة ميمي دوني ممروغة من ها واتها وفامو وشامونغو واتو سيوم جوا مونغو وكيونا جامبولو لوتي لا أجاب وتسيمة مشاوي لكني هوا واتو walipo sikia ukelele ule walitaharaki kweli kweli lakini Bibi Sara akatangulia kumuombea dua fafukat mkono ukaachiwa ukarudi salama fatamiat maratan thania baada ya kupoa mkono ule akawa na tamaa tena kwa mara ya pili akarudia kutaka kumfanyia uhuni Bibi Sara fashullat mkono uka paralyze tena ukapooza kwa mara ya pili faqala fukini akamuomba akamwambia najua dawa unayo wewe niombee nipate tiba fafukat akaomba tena Bibi Sara ukaachiwa mkono fatamiat lilmarati thalitha mara ya tatu tena akawa na tamaa kumkamata fashukat lilmarati thalitha ukawa tena umeparalyze kwa mara ya tatu akamwambia fukini wa ukrimak niachie na nitakusamehe nitakuacha na nitakukirimu nimeshaona wewe sio mwanamke wa kawaida
ففكت ukaachwa tena mkono kwa mara ya tatu fakhalla sabilaha akamwachia bibi Sara aende zake wa ataha Hajir na hapa ndipo alipompa mtumishi jaria jina lake anaitwa nani Hajir akamwambia huyu ni zawadi yako lakini baada ya kuwaita askari wake akamwambia abiduha an wajhi Njoni, njoni, muondoeni usoni kwangu. Innakum majitumuni bi insan, walakin nakum ataitumuni bi shaitan. Hamkumleta binadamu. Huyu ni shetani. Muondoeni katika uso wangu. Akaondolewa, akarudi kwa mumewe. Mumewe akamuuliza. Akamwambia Mwenyezi Mungu amenikinga na balaa za mtu fajir kama yule. Na kuli hal tulisema Nabii Ibrahim alisema uongo mara tatu. Lakini uongo wa Nabii Ibrahim tukasema ulikuwa na taawili. Uongo ulikuwa ni muawwal na ulikuwa na maslaha. Wakati aliposema hiya ufti, huyu Sara ni dada yangu, alikuwa anamaanisha kwamba ni dada yangu katika dini. Hata mkeo ni ndugu yako. Lakini katika dini, hufai tu kumuita ndugu yangu kinasaba au kikusabu wezi kumuoa mke wako. Lakini mwanamke, ndugu yake ni mwanamme kutokamana na ile asili yao ilivyokuwa. Na Mtume anasema katika hadith, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Wanawake ni ndugu wa wanaume ni shakika wako yule sasa katika dini sote ni ndugu wa kike wa kiume wote ni ndugu katika dini kwa hiyo bibi Sara alikuwa ni ndugu na bibi Ibrahim katika dini na ndilo alokusudia hakukusudia kwamba ni dadangu sababu mtu hawezi kumuoa nani dadake kwa hiyo kuna ta'wil katika uongo aliousema nabii Ibrahim hiya ukhti yani fi dini wa fil islam ni dada yangu katika dini hata Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq hakuitwa As-Siddiq ila kwa sababu ya kusema ukweli hata siku moja mtume alipokuwa ametangaziwa dau la ngamia 100 atakayemleta akiwa hai au amekufa imetangazwa wazi wazi man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu 100 naqa Yeyote atakemleta Muhammad akiwa hai akiwa amekufa atapata zawadi ya ngamia 100. Watu wakageuka wote wakawa wanamtafuta Muhammad. Sasa siku miongoni mwa siku walipokuwa wametoka katika pango yeye na Abu Bakri wakakutana na mmoja katika watu wanaomtafuta Muhammad. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya yule mtu anayemtafuta Muhammad hamjui Muhammad mwenyewe ni nani. Lakini anamjua Abu Bakr. Na Abu Bakr yuko pamoja na mtume. Sasa katika kuulizana akamuuliza ya Abu Bakr man hadha alladhi ma'ak? Huyu uliye pamoja naye ni nani? Abu Bakr akisema ni Muhammad ina maana atakuwa ametoa siri na huyu mtu atajipatia ngamia 100 na akisema siye ni mtu mwingine itakuwa Abu Bakr amesema uongo na yeye si Abu Bakr ni al-kadhab inama huwa Abu Bakr ni Siddiq sasa alitumia kilma cha ta'wil akamwambia hadha hadin yahdini tariq unataka kumjua huyu ni nani kama huyu ni kiongozi ananiongoza njia Yule Mwarabu akajua kwamba huyu ni wale watu wenye kukodiwa wakaonyesha watu vichochoro ndio maana aliyokusudia Abu Bakr. Lakini Abu Bakr alikuwa anakusudia huyu ndio mwenye kuniongoza mimi katika siratul mustaqim. Kwa sababu Allah anasema innaka latahdi. Hakika wewe Muhammad unaongoza katika hiyo njia iliyonyooka. Abu Bakr alikuwa anamaanisha kitu kingine na yule alikuwa anamaanisha jambo lingine. Hata mtume aliwahi kutumia neno hili. Wakati wa vita alikutana na watu wale watu mtume akawauliza ma lakini mtume alikusudia sisi tumetokamana na maji manii sisi ndo asili yetu
wale watu wakafikiri kuna sehemu inaitwa ma wao watu wanatoka huko. Sasa wakawa na wao walilazimika kuambia sisi tunatoka wapi. Sasa mtume aliwaambia kivingine, wao wakafikiria jambo lingine. Vile vile unaweza kulitumia katika uongo, lakini uongo wenyewe uwe na maslaha. Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam akaondoka Misri, akaja zake Falastini, Sham, katika sehemu hasa za Falastini, pamoja na ndugu wa mtoto wa ndugu yake anaitwa Lut. Walikuwa pia ni wafanyi biashara, na walifanya biashara na wakapata mali nyingi sana. Nabii Ibrahim akamtuma Nabii Lut aende zake katika mji unaitwa Mu'tafika. Kijiji hiki kwa jina lingine kinajulikana kama Sadum al-Mu'tafika, na Sadum ni mji mmoja. Huu uko katika pembeni mwa sehemu inaitwa Baharul Mayyit, leo wanaitambua kama Dead Sea. Ni bahari, lakini maji yake ni tofauti na maji haya ya bahari nyingine. Ni kama buhaira, ni kama bwawa. Maji yake ni chumvi sana, zaidi ya 30%, yani ni chumvi isiyo ya kawaida kuliko haya maji ya bahari ya ambayo ni ya kawaida. Na maji yake vile vile ni mazito sana kuliko haya maji ya bahari ya kawaida. Kwa hiyo iko tofauti kidogo kati ya Baharul Mayyit na Pacific na Muhit al-Hadi au al-Hindi au Mediterranean Sea, bahari ya Sham na bahari nyinginezo. Pale katika kijiji kile ndipo kulikuwa kuna watu wachafu, hakuna katika dunia walionekana kama wao. Na hao watu ndio kaumi Lut ambao tutakuja kuwazungumza kidogo baada ya kisa cha Nabii Ibrahim, kwa sababu kuna ishara za kuonyesha walikuwa katika asri moja. Kwa hiyo kisa chao hatutokitenganisha, tutakizungumza baada ya kumaliza kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Nabii Lut akaondoka kwenda katika sehemu za Mu'tafikat au Sadum, kwenda kuwakanya wale watu waliokuwa ni watu wanawafanyia wanaume wenzi wao wenyewe kwa wenyewe, walikuwa wakiwafanyiana mambo ya uchafu na uhuni. Alhasil, Nabii Ibrahim alipotulia katika nchi ya Falastini, miaka ikapita, na history inasema alikuwa amefika kadri ya miaka 86, hajapata mtoto bado, umri unamalizika. Na Bibi Sara analifikiria sana hilo, na kila kukicha anatamani mata yarzukuha Allahu bighulam, lini Mungu atampa mtoto. Na kila mmoja anapooa, miongoni mwa matunda ya ndoa angalau apate mtoto. Lakini kama hujapata mtoto pia usione vibaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yajalu man yashau aqima. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au anawapa watoto wa kike na wa kiume, au pia Mungu huwafanya wengine wagumba hawazai. Ukipata mtoto shukuru, ukikosa mtoto pia shukuru. Huenda ikawa ni kheri kukosa kwako kuliko kupata, huwezi kujua kheri yako iko mahala gani. Kwa hiyo wewe ukipata mtoto sema alhamdulillah, na ukikosa pia sema alhamdulillah ala kulli hal. Usikufuru kwamba Mungu mimi ndo unipi. Maana utaona ajabu wewe, kuna watu wengine wanapata watoto lakini wana baada ya kuwazaa tu wanawatupa. Na kule kuna mwingine anaomba mpaka anafika kumshirikisha Mungu hapati mtoto. Basi mambo yake Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe. Bibi Sara siku moja kamuona Bibi Hajira alivyotulia katika ibada, anasali kucha, ametulia katika imani na itikadi. Akamtizama kwa jicho la mahaba na mapenzi, akaona ikiwa mimi nimejaliwa na Mungu kuwa mgumba ni tasa siizai, lakini Mungu amenijalia nimepata zawadi ya mwanamke huyu kutoka Misri, kwa nini nisimpe mke wangu, mume wangu, mwanamke huyu awe mkewe ili Mungu atujalie mtoto kupitia kwake?
Angalia swala zito hii. Na ni gumu kweli kweli kwa wanawake. Na ni hisabu nzito, wala msidhani Bibi Sara hapa alikuwa analisema hili bila ya kukerwa katika roho yake, wala wivu katika moyo wake. Ilikuwa ni nzito sana, lakini inaonyesha wazi mwanamke mwema anaweza kufanya jambo hata likiwa lina kero kiasi gani katika moyo wake, lakini kwa sababu amridhishe mume wake. Inawezekana mtu akawa jambo ni zito, ni mzigo kwake, lakini akaamua kusacrifice, tadhia, kujitolea muhanga, kulifanya ridhan kwa ajili ya kumridhisha nani? Mumewe. Na ndivyo alivyofanya Bibi Sara. Siku moja akamkabili Nabii Ibrahim mumewe, akamwambia, mume wangu, muda mrefu hatujapata mtoto, na nisingependa tuendelee kuishi bila ya kupata mtoto ambaye atakuja baada yetu sisi. Kwa hiyo mimi nimekuzawadia yule jaria niliyepewa kule Misri, Hajar, mchukue wewe umuoe, la'alla Allah yarzukuna minha bighulam, Mungu enda akatupa mtoto kutoka kwake. Na ni mume gani ataambiwa mambo kama hayo na mkewe asikubali? Katika nyinyi kuna mtu ataambiwa na mkewe, kuna binti mzuri nataka umuoe, anasema usinitafutie balaa? Ni nani kati yenu? Wapo wengine wale ambao labda hawataki kabisa kusikia, wamesharidhika na mke mmoja ni, lakini imetokeza kwa sababu katika mambo matatizo makubwa katika jamii yetu kwenda kutafuta mke wa pili au wa tatu au wa nne. Na wake zetu wanafika kufika kusema kwamba kama unataka kuoa mke mwingine unaniachamie kwanza. Talaka yangu niekee pale pembeni, tena na kuonyesha kwa macho bali, alafu baadaye ukaoe unayemtaka. Na kama huandiki talaka, anaweza kuiandika yeye, akamwambia wewe tia saini tu kwa sababu tu unataka kuoa. Lakini Bibi Sara alimwambia Nabii Ibrahim, tazawaja hiya lak, muoe, Mungu huenda akatupa mtoto kutoka kwake. Kweli na kakubali, na Nabii Ibrahim kakubali, akamuoa Bibi Hajar. Kumuoa tu hakuchukua muda, akabeba mimba. Bibi Sara kuona mwenzake ameshabeba mimba, wivu kaanza. Si ulilitaka mwenyewe? Ndio maana nimewaambia kwamba haiwi kwamba ndo alifanya hivi kwa kupenda, alifanya kwa kujitolea mwanga, kwa sababu anampenda mumewe na hataki kuishi katika hali ya kukosa mtoto, na ameona ipo njia nyingine mbadala ya kupata mtoto ni kumwozesha. Lakini na huku moyo una sehemu yake. Wivu ni jambo la kawaida, na mtu ambaye hana wivu ndo anaitwa dayuth, na dayuth haingii peponi. The youth ni mtu ambaye hana wivu kwa mkewe au mumewe. Ndio nani? The youth. Anasema alikuwepo bwana mmoja alikuwa na makengeza. Makengeza ni mtu ana macho, anaweza kuona vitu viwili wakati kitu ni kimoja. Basi huyu mke makengeza alikuwa nayo, mke alikuwa na makengeza. Kila akiletewa kitu na mumewe anaviona viwili. Mume akileta samaki mmoja, tasi, anawaona wawili. Akileta embe moja, anayaona mawili. Akileta nazi, anaziona mbili. Basi siku moja mumewe akamwambia, mke wangu, kwa hisani yako, kila kitu vione viwili viwili, isipokuwa mume muone mmoja tu. Usije ukaniona mimi tu kwa wawili. Yaani ni wivu. Hataki kuonekana wako wawili. Kile kitu uona nazi mbili, samaki wawili, lakini mume muone huyu tu. Kwa hisani yako usije ukaona wako wawili. Wivu ni sheria. Lakini usiwe wivu wa kuchupa mipaka ukachanganyikana na ujahili ndani yake na uhuni. Hata Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake anaonyesha mifano kama hiyo. Siku nyingine anasema Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, nimelala usiku,
Mara nikamwona mtume ananyanyuka pole pole, anantizama, kaniona nimelala, kumbe sijalala na mimi namtizama yeye. Alipoona nimelala akafungua mlango pole pole, akatoka Rasulullah sallu alayhi. Akamwona mkewe kalala, akatoka. Bibi Aisha alipoona mlango umeshafungwa, na yeye akanyanyuka haraka haraka akatoka nyuma yake. Fikra za Bibi Aisha asema, huyu zamu yangu leo, alafu tena ananikimbia anaenda kulala kwa mke mwenzangu. Hiyo ni nyumba ya nani? Nyumba ya Rasulullah. Bibi Aisha akafungua mlango, na mkifika Madina utakwenda kutembelea. Kufika makaburini akatoa salamu, baada ya kawaombea maghfira watu waliolala pale, akazunguka akarudi zake. Bibi Aisha alipomwona mtume anarudi, na yeye akachomoka akarudi ndani haraka haraka. Kufika mtume katika nyumba ile, anampata Bibi Aisha ameshajifunika ile asishtuke kama yeye katoka kumtafakalala sehemu nyingine. Bali hata mmoja katika wanawake wa mtume aliwahi kufunga mlango baada mtume kutoka katika nyumba yake. Hiyo tumesoma katika history. Bwana mtume akagonga mlango akasema, atakhruju fi hadhihi al-lailati ila ba'dhi nisa'ik wa tatrukuni, unaniacha mimi hapa unakwenda kwa wake zako wengine usiku, unaniacha mimi wakati leo zamu yangu? Mtume akasema, wallahi na wewe kesho kwenu, unijui mimi? Hapana. Akasema, la, sijatoka kwenda kwa wake zangu wengine, lakini haqanani al-baul, nimezidiwa na haja ndogo, nimetoka kwa ajili ya haja. Ali explain Rasulullah ndo akafungua mlango. Ni nani? Wewe ukiwa kijana jua kwamba mtume alikuwa kijana, ndo kioo chako. Ukiwa mume jua mtume alikuwa ni mume, ndo kioo chako. Ukiwa mzee mtume alikuwa mfano wako, ndo kioo chako. Ukiwa mfanya biashara mtume alifanya pia, ndo kioo chako. Ukiwa mtu wa vita mtume pia alipigana vita, ndo kioo chako. Na ukiwa mtu wa salama una mtume pia alikuwa hivyo. Ukikasirika mtume alikasirika, ukiridhika mtume aliridhika. Huna ambalo utaishi katika hii dunia hakulipitia mtume katika ngazi hizo. Basi ndio maana Allah akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi aswatun hasan, kwa mtume nyinyi ni kiigizo chema, mwangalieni yeye katika maisha yake yote. Wivu ambao ulikuwa katika nyumba ya mtume, tali ungekuepo katika nyumba hii ungevuruga kila kitu. Zama suratu tala, suratu tahrim ilivyoshuka, suratu tahrim, bwana mtume alikuwa akinywa asali nyumbani kwa bibi Zainabu bintu Jahsh. Na Zainab ni katika wake zake mtume, walikuwa warembo na walikuwa wanajua mapishi ya kupikula. Basi mtume alikuwa akipita katika sehemu ya vyakula, alikuwa akifurahi kwa bibi Zainabu bintu Jahsh. Kila mke anakuwa na hadhi yake. Kuna wanawake wengine wanapika, wengine wanakoroga, wake zetu wengine utasikia wanatokosa nazi pamoja na muhogo, wanasema wanapiga muhogo wa nazi, wengine tomato wanakata kama vile dafu, wengine ile kupika hawakufunzwa kwao. Basi inatokea ndani ya ndoa vitu kama hivi pia vina mchango mkubwa. Kunawezekana mtu anampenda mkewe kwa sababu ya kupika vizuri, ya mapishi yake. Na vile vile bwana mtume alikuwa anapenda kinywaji cha asali. Sasa kule kwa Zainab ilikuwa inakuja asali safi kutoka kwa jamaa zao, na mtume akipita huko anakunywa asali anapita kwingine. Sasa hili pia ilikuwa linawaumiza baadhi ya wake zake mtume. Kwa nini kila siku anapita kule anakunywa asali? Kwa bibi Aisha na bibi Hafsa wakapanga njama, akija leo, akiingia tu, akitia mguu hapa tu, tuseme kwa pamoja kwamba kuna harufu mbaya imetokezea. Kuna mti unaitwa maghafir. Huu mti asiri yake ni tamu, lakini harufu yake ni mbaya. Juisi yake, matunda haya ni tamu, lakini harufu yake ni mbaya. Kama vile watu wengine hawapendi duriani, ni tamu lakini harufu inawasumbua. Sasa mtume alipokuwa alikuja nyumbani kwake, watu wote watajua huyu mtoto, watu wanamtume ile jashkela inanukia mafuta Allah. Bwana mtume akasema, la, sijala mti wa maghafir, lakinnani sharibtu al-asala fi baiti Zainab,
nimekunywa asali au ngali sara bibi haji kwa wetu sio vishindo kupiga simu basi leo kalabu juzi sikwambia shift ya usiku enda huko shift yenyewe iliko na mambo ya siri usiseme anayasema kule basi bibi sara mwisho akaona la pamoja na haji ba moja mwamaha usitue moja bora awe mwe sasa lakini si wewe mwenyewe ndio ndio promise yake sasa hicho ini na wivu haacha ndio kisa Ibrahim uhama ndo na bibi aje nao Ismail hapo toto Ismail mchanga tabi ke sheikh khams salawa ava mashungi mbafunika mpadeo leviami alafu kafiki mwolea mkiwa pili ndo atulia huyo ndo atifanya visa vikubwa yani manake hata wanawake wa Mungu pia wivu nao hata wema wanawake wema pia wivu nao wao hauchupi mipaka tu kama wale wanawake wengine malunati lakini na wao wana sehemu katika wivu bibi Hajira akaondoshwa na nabii Ibrahim wakaenda zao Makka wakatoka Falastini wakaenda Makka pamoja na mtoto mdogo walitumia katika safari yao Buraq na nabii Ibrahim alikuwa akimtumia sana Buraq yule tumia mtume katika safari Isra na Miraj hichi ni kipande faida kwa nabii Ibrahim sehemu nyingi na Buraq mara moja moja alikuwa akienda mwenyewe tu kwa safari zake kwa miguu au kwa wanyama wengine lakini Buraq alikuwa akimtumia akapanda yeye pamoja na bibi Hajir na mwana wao Ismail walipofika Makka ilikuwa ni jangwa hakuna mtu yoyote zaidi yao hii Makka hii tunayoijua لا ماء لا زرع لا شجر لا نبات لا احد لا شيء ني جبال ني مجبال تو ارض جرداء ني ارض هينا كيتو تشوت hapo ndipo alipofika naye akamweka sehemu hata hakujenga nyumba hata hakujenga hata kibanda akamwekea sehemu kidogo ya maji katika jirab katika galen na sehemu ya tende baadaye akampa mgongo akaondoka akamuuliza unakwenda wapi akamwambia naondoka narudi zangu kufika tu pale hakujenga nyumba hakujenga kibanda hakutafuta chochote amemweka mkewe na mtoto wake na chakula chao akampa mgongo naondoka narudi zangu bibi Hajira huyu mtu amekaa huko kote tumekuja huko tunataka kuanza maisha mapya sasa mbona anaka kuuliza Ibrahim liman tatrukuna mbona unakwenda unatuachia nani hapa ardhi hii kuna wanyama labda wakali nyoka labda wakali viumbe wengine ambao hatuone hakuna watu watakao tusaidia hatuoni mmea wowote hatuoni hata maji hatuoni hata kitu ambacho tunaweza sisi tukasema tumepata maisha mapya nao wala nyumba ya kulala huko sisi unatuacha hapa vipi liman tatrukuna unatuachia nani na mvuta nguo Ibrahim amanta tulukuna mbona usemi anakwenda tu baadaye akasema neno lillah na kuacheni na Mungu bibi Hajir kusikili makili asef idhan laki kutuacha lendi Ibrahim kenda zake sehemu akaelekea kumwelekea Rabbi inni أسكنت من ذريتي بواد غير زرع عند بيتك محرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون دو أي معلوم يا نبي إبراهيم كواشة مكونا وتوتو كما يلك يا الله Rabbi, iwe mula wangu Inni askantu min dhurriyati Mini miwaeka watoto wangu Yani, mke wangu na mtoto Biwadin Katika jangwa, ghairi vizari Halina mmea wote Inda baitika almuhaka Katika nyumba yako tukufu Hapa inaonyesha nyumba ya Al-Kaaba ilikuwepo Na maalim yake tu yalikuwa yamefika kwa sababu Mungu alimtuma Ibrahim hasa nenda huko kuna mahali kuna jambo fulani na katika history tunaambiwa hii Al-Kaaba waliijenga malaika kwanza kabla ya kujengwa na mtu yote mwingine kisha akaja akaijenga Nabii Adam akawa anaifanyia renovation Nabii Shif kisha baadaye
tutakuja kusimulia vipi alijenga tena Nabii Ibrahim. Kwa hiyo foundation ilikuwepo. Na hii foundation ni mawe yako chini. Hata mtume alipokuwa na umri wa miaka 35 ndio zile harakati za kufanyia tajdidi al-Kaaba zilianza. Makuraishi wakachangisha pesa za kufanyia renovation al-Kaaba. Sasa katika kuweka misingi walivunja chini huko wakawa wanatoa yale mawe. Wakafika sehemu kaona mawe rangi kijani. Wakasema vunje, wanataka kuweka fuduri chini msingi. Mmoja akaja na miwa. Taivo. Vunja katoa jiwe lile kulitoa kwa nur kama kada anirajul. Ile nuri karibia kumacho yule mtu. Akasema hapa tusikibe tena hapa. Wakarudisha lile jiwe wakaje juu yake. Hiyo ile foundation ndio ya nuru iko pale Kaaba. Kuanzia wakati huu. Hapo ngumzia wakati wa mtume wa mtu wa makale foundation iko zani. Kwa hiyo Kaaba ilikuwa inafanywa tid naji baada ji. Ibrahim anazungumza baipo Kaaba na ndio maana katika sura tu Al-Imran na aya inasemaje na awwal baitin wudi'a lin-nas lilladhi bakkata barak. Hakika nyumba ya kwanza iliyowekewa watu ni Makka, yani Al-Kaaba. Ndio nyumba ya mwanzo kujengwa hapa duniani. Fihi ayatun bayyinat. Kuna miujiza mbalimbali, kuna alama mbalimbali. Moja katika miujiza ya pale ni hiyo nuru tuloizungumza imechomoka kutoka katika ngi yake. Kuna nuru pale, nuru ya ardhini iko katika Al-Kaaba. Na nyingine tutakuja kuizungumza pale Nabii Ibrahim atakapoamrishwa kwenda kuijenga tena upya nyumba hii ya Al-Kaaba. Sayyiduna Ibrahim akamuelekea Allah akasema Rabbi Mola wangu inni hakika yangu mimi askantu min dhurriyyati katika suratu Ibrahim nimewaacha wanangu nimwacha mke wangu biwadin katika hili jangwa ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram katika nyumba yako tukufu Rabbana liqimu as-salah ya Rabbi wajalie wanasimamisha sala inamaanisha sala zilikuwepo kutokea wakati huo ni sala za kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kitu cha mwanzo wasali hao. Wasimamishe sala. Rabbana liqimu as-sala faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi. Jalia nyoyo za watu zote zinawaelekea. Wanapendeza katika jamii. Ni watu wazuri. Ya'lafuna wa yu'alifun. Wanakuwa katika jamii ni wanaishi wanajua kuishi na watu. Wape mapenzi watu wamiminike kwao. Tawi ilai. Warzukum mina thamara. Wape matunda. La'allahum yashkurun. Ili upate kushukuru. Nabi Ibrahim kaiomba hii dua kuwaombea watu wa Makka na vizazi vyake. Min dhurriyati. Kuna vitoto vingi vitakuja baadaye. Na ndio maana watoto wengi na manabii watukufu wametoka baada hapo wote wametoka kwa Nabii Ibrahim. Wote. Ndio maana anaitwa Abul Anbiya. Sasa naomba dua hii. Huyo amerudi zake kwa mkewe mkubwa Bibi Sara. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa kwa Nabii Ibrahim ni Ismail. Rabbi habli minas salihin. Aliomba, Rabbi nipe mtoto mwema. Rabbi habli minas salihin fabashirnahu bighulamin halim. Tukampa sisi bishara ya mtoto mzuri. Halim, aladhi yasbiru ala jahalati aljahilin. Mwenye ilmu na upole. Naye ni Ismail. Na huyu Ismail ndo alikuja baadaye watoto wengine. Na Nabi Ishaq wakaja baadaye watoto. Na kutoka kwa Ismail ndo alikuja bwana mtume Muhammad. Kutoka kwa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Kwa Ibrahim alimzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Wote hao. Na mtume aliulizwa siku moja, manil karim? Ni nani mtu karim, mtukufu? Mtume akasema Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Mkitaka kujua nani mkarimu, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Babake ni mtume, yeye mwenyewe ni mtume na babu yake ni mtume. Yusuf alikuwa mtume, babake Yaqub alikuwa mtume, baba yake alikuwa Ishaq mtume na baba yake Ibrahim ni mtume. Nabiyun ibn nabiyin ibn nabiyin ibn nabiyin. Sio rahisi kukuta hayo.
Na hata katika sahaba, yuko sahaba wa pekee, jina lake anaitwa Abdullah ibn Zubair, au Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ana mambo mengi makubwa. Aliwahi kunywa damu ya mtume. Bwana mtume alifanya ihtijam siku moja kupiga chupu. Kisha ile glasi akampa damu iliyokuwa imehifadhiwa pale, akamwambia kaimwage sehemu ambayo hatoona mtu. Abdullah ibn Zubair akaipiga. Akaangalia haonekani na mtu akai. Kisha akarudi zake ndani, mdomoni kana athari ya damu. Kaingia Salman al-Farisi. Kana odisha kwa mtume. Mtume akamuuliza umeitupa wapi damu? Anasema laqad ramaituha fi makanin la yara ahad. Nimeitupa mahali ambapo hakuna mtu ataiona abada. Abdullah ibn Zubair. Salman al-Farisi akamtizama mdomoni akamwambia Rasulullah, huyu ameinywa damu huyu. Hiyo sehemu alikuwa watu hawaioni, manake tumboni kwake, nani ataiona? Mtume akasema umeinywa damu yangu. Akamwambia naam. Nikamwambia wailul lak wa wailul linnas. Ole wako, yani anamwambia utakuja kuudhiwa na watu. Na ole wao kwa watu, yani watu watakuja kupata tabu sana wakitaka kushindana na wewe. Yani watu hawatokuweza na wewe utakuja kupata mitihani kwa sababu umeshakunywa sehemu ya damu yangu. Ndopata mitihani. Ya Abdullah ibn Zubair kweli alipata mitihani, na ni mmoja katika watu waliouawa vibaya. Kauawa na kina Hajjaj ibn Yusuf, akatundikwa, kakaa mwili wake juu katika kigogo kwa muda wa zaidi ya siku tatu. Sasa Abdullah ibn Zubair mama yake alikuwa anaitwa nani? Asma binti Abi Bakr. Na Asma binti Abi Bakr na bibi Aisha ni mtu na dadake. Aisha binti Abi Bakr. Sasa Abdullah ibn Zubair katika mambo yake matukufu. Kwanza historia yetu ya Kiislamu leo ni mwaka 1433. Angekuwa hai Abdullah ibn Zubair alikuwa na umri huo. Angekuwa na umri wa mwaka 1433, kwa sababu siku alohama mtume ndo siku alozaliwa Abdullah ibn Zubair wakati wa hijra. Alafu yeye Abdullah ibn Zubair alikuwa sahaba, na baba yake alikuwa sahaba, na mama yake alikuwa sahabi, na babu yake alikuwa sahabi, na baba wa babu yake alikuwa sahabi. Yani Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam si tunamjua? Zubair ibn al-Awwam ni kwa sahaba wa mtume. Sasa Abdullah ni sahaba na Zubair ibn al-Awwam ni sahaba. Mama yake ni Asma binti Abi Bakr. Asma binti Abi Bakr alikuwa sahabia. Babu yake kwa upande wa mama yake alikuwa Abu Bakr ni Siddiq. Alikuwa ni sahaba tena mkubwa wa bwana mtume. Baba yake Abu Bakr ni Siddiq alikuwa pia ni sahaba. Baba yake Abu Bakr Siddiq, Abu Quhafa huyo mwenyewe, mtakumbuka kisa cha kuja kwa mtume akawa nywele zake ni nyeupe, maana kisha kwa mzee akamwambia mbadilisheni rangi, akaenda katiwa rangi nyekundu ya hina, kabadilishwa wakati aliposlimu baba yake Abu Bakr. Na hapa ndipo sunna kutia nywele rangi nyekundu, sio rangi nyeusi kalkit, ni rangi zile za hina na nini. Hata ndevu utakuta kuna baadhi ya watu wana ndevu zina hina kama Sheikh yule pale. Basi ni sunna. Na basi angalia katika adhama ya Abdullah ibn Zubair. Yeye sahaba, baba yake Zubair ibn al-Awwam sahaba, mama yake Asma binti Abi Bakr sahabia, babu yake Abu Bakr ni Siddiq sahaba, baba wa baba yake ambaye ni babake Abu Bakr Abu Quhafa alikuwa sahaba. Bibi yake kwa upande huu mwingine Safia, ambaye ni khalati yani ammati yake mtume, Sayyida Safia binti Abdul Muttalib, upande huu mwingine sasa kina Zubair ibn al-Awwam pia alikuwa ni sahabia. Fadla hii haiwezi kukusanyika kwa watu, inakuwa watu wachache wachache katika dunia. Kwa Sayyidina Yusuf ilikuwa ni nabi, baba yake Yaqub ni nabi, na babu yake Ishaq ni nabi, na babu yake Ibrahim ni nabi. Ndo Karimun ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Sayyiduna Ibrahim alipofika katika nchi ya Makka na mtoto wake, kuna siku ilishafika umri wa miaka 10-12 mtoto yule. Ukumbuke kwamba ni mtoto wa pekee
Na wewe unaona vipi baba anaporuzukiwa mtoto wa pekee anavompenda. Anamchukua anatembea naye kila mahali. Muoneni, mtizameni mwanangu. Qita'atun min lahmi, damun min dami. Lakini Ibrahim mapenzi yake kwa mwanawe Ismaili yakawa makubwa kuliko mapenzi ya mtu yote mwingine. Hapo Mungu akataka kumpa mtihani. Allah anasema falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara. Akaota ndoto Nabii Ibrahimu usiku kwamba anamchinja mwanawe. Na mitume walikuwa wakiona ndoto, maana yake ni amri. Ndoto za mitume ilikuwa ni wahi. Na ndoto ni kitu kimoja muhimu sana. Hata mtume sema lam yabqa min almubashirati fil wahyi illa ru'ya. Katika mambo ya wahi yaliyobakia baada ya kuondoka mitume ni ndoto tu. Vitu vitukufu ambavyo mitume walikuwa kipata message kutoka kwa Allah kupitia ndoto, na sisi pia tunaota. Mara nyingine tunapata message. E, ukiota mara nyingine kuna maana ndani yake. Lakini msimulie ndoto hiyo mtu mwenye kujua tafsiri za ndoto. Simsimulie kila mmoja. Na Mwenyezi Mungu amejalia katika ummati Muhammad wanapatikana watu ambao wanakuwa wanajua taabiru ru'a. Mmoja anaitwa Muhammad ibn Sirin, na wanakuja. Walikuwa wanajua tafsiri ya ndoto. Na mashaallah kuna wakati wanahadithia wanachuoni wa ndoto, nasema ilitokea siku moja katika nchi ukawa kama vita, wakatekwa baadhi ya watu, wakatenganishwa na jamii zao, wakenda katika nchi nyingine kama vita vinavyotokea. Sasa kuna kijana alitekwa akaishi katika ughaibuni zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 20. Sasa ikafika wakati anataka kuoa, akapata mke mzuri, akaongea naye, wakapatana, harusi lini? Harusi tufanye siku fulani. Kabla ya harusi yule bwana akaota ndoto. Baada ya kuota ile ndoto ikamtia wasiwasi sana. Kaota kitu kama mfano wa mtende, anaungua ule mtende pamoja na mizizi yake, kitu tu simple. Ona maana yake nini? Karudi akaenda kwa mufassir ar-ru'a. Sheikh, nimeota jana usiku mti fulani na ukamua ule na ungoa katika mizizi yake, yani sikuacha kitu chochote, nini maana yake? Akashtuka mwenye kutafsiri ndoto, akamuuliza wewe umeshaoa? Akamwambia bado sijaoa, lakini harusi yangu kesho. Akamwambia kwa hisani yako usiende kuoa, kwa sababu huyo nitakumuoa ni mama yako mzazi. Ndio maana ya ndoto hiyo. Kumbe ilikuwa kweli, yule mama naye vile vile alikuwa alipomzaa huyu mtoto alikuwa na miaka 15. Mtoto akatenganishwa naye baada ya muda. Kenda katika nchi nyingine, wakaenda wakakutana kule, mama na mtoto wake wakapendana, wanataka kuoana. Kumbe mmoja kamzaa mwingine. Kambia usije ukamuoa kwa sababu ni mama yako. Ndoto ikaleta risala, message, ikaokoa mtu kuolewa na mtoto wake aliyemza. Kwa hiyo ndoto zina faida yake, na ndio maana mtume sema ukiota ndoto nzuri muombe Mungu aifanye iwe kweli. Ukiota ndoto mbaya usisimlie, na muombe Mungu asije akaifanya ikawa kweli. Sayyiduna Ibrahim aliota anamchinja mwanawe Ismail. Insha Allah Taala wiki itakayokuja siku ya Jumanne tutaendelea na kisa hiki. Kama nilipoambia, kisa cha Ibrahim ni kirefu kidogo na kinahitaji subra na kina mafunzo mengi, kwa sababu sisi taalimu zetu nyingi tumechukua kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tuvumiliane, kwa sababu kuna sehemu zaidi ya 70 au 60 ametajwa Ibrahim katika Qur'an, na sura zaidi ya 25 ametajwa katika sura zaidi ya 25 visa hivi ambavyo tunavisimulia vya Nabii Ibrahim. Ndani kuna mafunzo mengi, na ndio lengo la kusimulia qasasul anbiya. Anasema wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Tunakusimulieni visa vya mitume kwa ajili ya kufanya nyoyo ziwe strong katika dini na imani na itikadi. Sio entertainment ya utasilia tatu ya haraka haraka, tuchunge muda.
Naam. Swali zuri. Na anasema hawa watu wengine wote wa watoto hawa wa Ahbash Afarika au hawa watoto wa Yafith ambao ni Waturuki au wa Europe wazungu wengineo, wakati huu wote walikuwa wapi? Kwa sababu kama tunaeleza hivi visa vyote vinaonekana kama vimetoka katika hawa watoto wa upande wa Sam ibn Nuh. Hawa watu ambao wanazungumzwa ni watu ambao walikuwa kitumiwa mitume na walikuwa wanaonekana ni katika watu waovu kwa ajili ya kusuluhishwa, kama vile ambavyo unaona wagonjwa ndio wanaostahili kupelekewa madaktari. Na ndio maana tunazungumza hawa watu walipokubuka katika ibada ya kuabudia masanamu, na kila tunazungumza hawa wengine walikuwepo, lakini mitume walikuwa kipelekwa, walikuwa hawapelekwi kwa watu wote katika dunia kama alivyotumwa Mtume Muhammad. Ilikuwa anawapelekewa jamii ambayo ni maalum, makabila au watu fulani au watu wa mji fulani. Lakini Mtume Muhammad yeye katika sifa yake kubwa anasema ursila ila nasi amatan lil arabi walil ajam. Kila mtume alikuwa akitumwa mwingine kwa kabila lake tu, wengine kwa jamii yake tu, wengine kwa mji fulani tu, lakini mimi Mungu amenituma kwa watu wote, si wa Arabu wala si mataifa wote. Kwa hiyo hii ndio tofauti na hawa watu wengine. Na hao wengine walikuwepo, lakini hatukupata kusimuliwa habari zao, kwa maana kwamba hawakupelekewa ujumbe au walikuwa wako katika hali ya salama kuliko hawa watu wengine ambao kila walikuwa kiharibikiwa ndio walikuwa kipelekewa mtume, kwa sababu walikuwa na matatizo kama hao watu wa Nuhu walikuwa kiabudu masanamu, na watu wa Hud baada yake, na watu wa Thamud. Na hawa, na hapa tumeona mfano Nabii Lut anatumwa na Nabii Ibrahim kwenda Mutafika au Sadum pale Bahrul Mayyit, akawaambie wale watu waache kuendeana kwa uchafu wanaume kwa wanaume. Unakuta wote walikuwa wanapelekewa hizi risala ni watu waovu na wabaya, ili wapate kumtambua Mwenyezi Mungu. Na inshallah pengine huko mbeleni tutakuja kupata ufafanuzi zaidi inshallah. Alipotolewa roho kule, wanasema ulama, pale pale alibakia akiwa katika makanun aliyya, kama inavyosema sura wa rafa'nahu makanan aliyya. Na bwana mtume anasema alipokwenda Mi'raj anasema fa idha bi Idrisa wa qad rafa'ahu Allah makanan aliyya. Hakuna sehemu ambayo tunaweza kuthibitisha kwamba kuna kaburi la Nabii Idris, lakini ziko baadhi ya riwaya. Inawezekana baadaye alishushwa kuja kuzikwa kiwiliwili, lakini roho zote zinakuwa zinakwenda imma iliyin au sijin, mwili tu unabakia katika. Kwa hiyo hakuna la ajabu kubakia kule kule au mwili kushuka huku, mwili unabakia mwili bila roho, roho inabakia katika sehemu nyingine. Na muhimu mwanadamu ni ile roho yake, sio mwili. Nasema ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusran aqbil ala nafs wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insan. Wewe umeitwa insan kwa sababu ya roho. Sasa hivi wewe ni mtu hapo, lakini kwa sababu roho imo ndani, ikishatoka tu tena huitu tena, utapata jina lingine. Kwa hiyo ile ikiwepo ndio inanifanya mimi naongea, wewe unanisikia, hiyo ndio kitu muhimu zaidi kuliko mwili. Naam. Moja limebaki. Na vipi alipatikana Nabii Ishaq? Naam, tutakuja tutaeleza insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na swali lingine ni
Huyu aliuliza swali kabla ya darsa, aliuliza je, kuna dhulqarnaini wawili? Dhulqarnaini ni mmoja tu, lakini historia nyinginezo zinatupa kwamba kuna mtu alikuwa kitu Alexandria, Iskandar, wapo wanatajika tajika, lakini huyo anayesimuliwa katika Qur'ani dhulqarnaini, wengine wanasema ndo huyo, wengine wanasema siye. Kwa hiyo huyu anayezungumza katika Qur'ani ndo huyo mmoja tu, dhulqarnaini, ambaye kasimuliwa katika suratul Kahf. Lakini kuna habari katika history ikizungumzwa kwamba dhulqarnaini ndo Alexandria, ambaye ile nchi Alexandria ya Misri imepewa jina lake yeye. Tutakuja tutaeleza inshallah pia katika visa vya Qur'an kisa cha dhulqarnaini. Inshallah tumemaliza. Inshallah Jumamosi tutakuwa na tafsiri ya Qur'an kama kawaida, suratul Baqara, na siku ya Ijumaa tutakuwa na hafla ya maulidi. Katika silsila hii ya qasasul anbiya, qasasul anbiya ni moja katika masomo muhimu sana katika Qur'an al-Karim, na faida inayopatikana kutoka katika visa vya mitume ni tathbitul qulub. Moja katika faida ni kuzifanya nyoyo kuwa imara kutokana na durus subject zinazosomwa katika visa vya mitume, nyoyo zinakuwa imara. Allah anasema wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia visa vya mitume wenzako ewe Muhammad, ili tutilie nguvu na kutilia mkazo moyo wako. Na ukitizama kati ya moyo wa mtume na nyoyo zetu sisi ndo zinahitaji kutiliwa nguvu, kwa sababu sisi ndo wanyonge, sisi ndo wahitaji zaidi. Mtume ndo mtume, Mungu ameshamchagua, ameshamfikisha katika martaba kubwa, lakini yeye anahitajika moyo wako kutiliwa nguvu kutokana na kusomewa visa vya mitume. Ikiwa mtume anatiliwa nguvu moyo wake kwa visa vya mitume, vipi sisi tutahitaji nini hapa? Bila shaka tutakuwa ahwajun nas. Tulifika sehemu ambayo Nabii Ibrahim amemwacha mwanawe akiwa na mama yake katika jangwa la Makka, jangwa ambalo wakati huo la jalis wala anis, hakuna mwenye kukaa katika uwanja huu, wala hakuna mliwazi, loneliness breakers walokuwa wanaweza kukuliwaza, wala shajar, hakuna hata mti wa tunda, labda utafyonza utapata kula, lama hata maji, mto wa maji kupita, hakuna kitu, ni jibali. Jibal tunatihu ba'daha ba'da, ni majabali, kitoka hili linakuja hili, kitoka hili, na ndio ilivyo nchi ya Makka. Jibalun shahiqat, jibalun rasikhat. Ndipo alipomchukua Nabii Ibrahim mkewe pamoja na mtoto mdogo ar-radhi'i. Ar-radhi'i maanake ni mtoto ambaye bado yuko katika kunyonya, amekwenda nao, amewatupa katika jangwa hilo. Wakati anaondoka, Bibi Hajar akamkamata kanzu, akamwambia unafanya nini Ibrahim? Maa man tatrukuna, liman tatrukuna, hapo unatuachia nani? Ala alaqali umekuja pana sisi, mimi niko na mtoto mchanga, lolote linaweza kutokea, ndo watu wawili tu sisi hapa tulipo, hakuna mtu mwingine. Kuna wakati mtu anakaa nyumba peke yake anaogopa, sikwambii nchi peke yako eh? Sasa hii nchi ya Makka wakati huo ndo wao tu katika hilo jangwa, ndo watu wa mwanzo wanakaa pale, hakuna mtu. Ibrahim anaulizwa liman tatrukuna, unatuachia nani? Jibu lake sema lillah, na kuachieni Mungu. Na mama mtoto aliposikia neno hilo alimwachia, akamwambia nenda unakotaka, kama unatuachia Mungu, idhan lan yudayyana Allahu abada, hatututupa Mwenyezi Mungu abada.
na hii ni imani ya mwanamke huyu kutoka Misri. Alipotajiwa Mungu, anasema kwa Mungu ndo tunatulia. Kwa Mungu ndo tunatulia. Sote tukitajiwa Mungu basi yamekwisha. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa na zinatulia. Ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub. Bibi Ajira akamwambia na sema nenda, lan yudhayyana Allahu abada, hatutuacha Mwenyezi Mungu milele. Pembeni alipoona tayari mkewe ameshatulia akamuelekea Allah, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu s-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Hii ni dua mahsusi aliyoomba. Ewe Mola wetu, inni mimi mja wako Ibrahim, askantu min dhurriyati, nimeacha watoto wangu, nimeacha mke wangu, nimeacha vizazi vyangu. Maana alijua baadaye hapa kutotokea vizazi, ndio vizazi vyangu vyote. Biwadin, wako katika jangwa, ghairi dhi zar'in, lisilokuwa na aina yoyote ya mmea, inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana, nachokuomba ewe Mola wetu, liyukimu sala, wajalie hao ni wasimamishaji wa sala. Kisha jambo la pili baada ya ibada ya sala, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilay, wafanye wana mapenzi watu na watu hawa, wao wanapendeza, watu wanawapenda. Maana kupendwa ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojalia watu wakakupenda, hii inaonyesha wazi kwamba kuna mambo mazuri kutoka kwako, ndio maana watu wakakupenda. Kwa hiyo Nabi Ibrahim alitaka dua mahsusi ya kuwafanya watoto wake wanapendeza kwa watu, sio wanachukiza. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarati, alafu wape riziki ya matunda mbalimbali, la'allahum yashkurun. Ibrahim akaondoka. Tukasema baada ya kuondoka Ibrahim aliwaachia maji na tende na chakula kidogo alikuja nacho kutoka sehemu aliyotoka. Baada ya muda maji yalikwisha na chakula walichokuwa wanatumia mama kikamalizika, ikawa sasa hana tena chakula wala maji. Mtoto anahitaji maji, anahitaji maziwa, lakini kupitia kwa mama vile vile, mama mpaka apate chakula, kifua kitaanza kukauka. Kama hali kuna wakati Ismaili akalia kilio kikubwa sana kwa sababu ya kiu kali iliyowabana, kwa Maka hali ya hewa ni joto sana, na kila joto linapokuwa kali mtu anahitaji zaidi maji, kwa sababu mwili unakuwa unatiririsha majasho ya hali ya juu kwa sababu hali ya hewa ile. Kwa hiyo kila unapotoa jasho na unatoa maji katika mwili wako, kwa hiyo utahitaji kuingiza mengine, na mtoto ndo anahitaji zaidi kuliko mtu mzima. Mtoto akalia akalia tena na tena, mama ikabidi ahangaike sasa atafute maji. Ndipo aliponyanyuka Bibi Hajir akawa anazunguka haulahu, pembeni pembeni mwa mtoto wake pale, kutafuta sehemu, labda kuna mahali kuna bwawa au kuna kisima au kuna nini, angalau achote jur'ata min alma amletee mwanawe. Lakini duna jadwa, anakwenda alafu anarudi anamtizama, asikama kishakufa, namtizama bado analia.
na mama hawezi kuona mtoto analia. Akatoka sasa kwenda katika majabali mawili yaliokuwa yamemzunguka pale. Ina maana hii hali ilitokea pale pale katika Masjidul Haram. Pale Makkah katika msikiti mtakatifu. Sasa pembeni ya Al-Kaaba unakwenda tu kama hatua 10 mpaka 15 mpaka 20 ndio kuna majabali mawili yale ya Safa na Marwa. Bibi Hajri akaenda mpaka katika Jabal Safa. Pale katika jabali alichokuwa anafanya anapanda juu yake alafu anatizama huku chini kama kuna sehemu yoyote au kuna wapita njia au kutakuwa na ishara zozote za kuonyesha kwamba kuna maji akayatafute amletee mtoto yule anywe. Lakini anapanda katika jabali haoni kitu chochote wala ishara zozote. Anashuka katika lile Jabal Safa, anakwenda zake kufuata jabali lingine linaitwa Marwa. Na ni majabali yameelekezana hivi. Imekaa kama mfano wa nguzo mbili. Yako sawa sawa. Kwa hiyo anakwenda katika Jabal Safa ndilo aloanzia kwenda. Anasimama juu yake anatafuta maji kwa ajili ya mwanawe, hapati ishara zozote za maji. Anashuka, analifuata lile Jabal Marwa. Na kati ya Jabal Safa na Marwa ni more than 100 meters, ni sehemu mbali sana. Zaidi ya mita 200. Kwa hiyo katika kile kitambo cha kutoka Jabal hili mpaka lile kuna wakati alikuwa anakimbia. Na kuna wakati alikuwa anakwenda polepole kwa sababu ya kuchoka. Akiona kidogo amegea nguvu anakimbia, kukimbilia jabali lile, anaangalia tena juu kule. Anakuta ishara za maji hazipo, anarudi tena mpaka mara saba. Na ndio mwanzo wa ibada zetu hizi za Hija na Umra huwa tunaadhimisha. Tizama hii familia Nabii Ibrahim, mambo mengi ambayo sisi tunayafanya ni kuadhimisha na kuhuisha kile walichokitenda wao. Na Uislamu haumdharau mwanamke kama wanavyofikiria watu wengine. Sisi tunakwenda kufanya ibada ya Safa na Marwa sa'i, ni ibada aliyoifanya mwanamke. Mama Hajir ndio alofanya. Anahangaika kati ya majabali mawili. Na Qur'ani ikatuambia inna safa wal marwata min sha'airillah. Faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hayo majabali mawili ya Safa na Marwa ni miongoni mwa alama min sha'airillah, shi'ari zinazoonyesha umuhimu wa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika dini, ni katika mambo alama ya kuonyesha utukufu na ukubwa wa dini. Yeyote atakaye kwenda Hija au Umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, si makosa juu yake akienda an yasa'a bainahuma. Fala junaha, si makosa. Na ni mambo ambayo ameyafanya mwanamke. Lakini sisi hatuna dharau kwamba kafanya mwanamke ndo niige. Ni sunna. Hata kama kafanya nani, sisi tunaangalia uwezo wa yule mwanamke na imani yake alivyokuwa. Na mwanamke mara nyingine anamshinda mwanamme, na sio mara nyingine, mara nyingi sana. Kuna wanawake wangapi ambao wamekuwa ni historia leo kutokana na amali zao na ibada zao. Bibi Maryam alikuwa anapigiwa mfano kwa ibada na alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo Bibi Hajar, kitendo cha kusai baina Safa wal Marwa, sisi tunakifanya kwa sababu ya kuhuisha dhikra ile na kuadhimisha matendo yale yalikuwa yanakusudiwa Allah peke yake, sio mtu mwingine yoyote. Wakati akiangaika saba ashwati, mizunguko saba ile, na ni mizunguko saba ya kisawa sawa, maana ukienda Safa na Marwa kama imani yako ni ndogo, basi utapiga mizunguko mitatu, utamwambia shekhe wako mimi nishamaliza, kumbe bado hujamaliza, umeshachoka.
ndo hapo utakapojua kwamba kumbe huyu mwanamke alikuwa mzima na alikuwa na nguvu na alikuwa anakimbia. Ndo zile ishara za rangi kijani zimewekwa zile taa baina la alamain. Wakifika pale wanaume wanakimbia, wanawake hawakimbii, wanakwenda jogging, kwa sababu ndivyo alivyokuwa akienda yeye. Mpaka taa ya kijani unatulia, unakwenda polepole, ukirudi tena hivyo. Na kutufu kwake au kusai kwake, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kusai kwake unaanza Safa unakwenda Marwa, kama aya ilivyoanza inna safa wal marwa. Usianze Marwa ukaenda zako Safa, unaanza Safa, unapanda mpaka juu ya jabali lile, alafu unashuka kijabali kile polepole, unakwenda zako. Ukiona taa rangi kijani unakwenda mbio mpaka kwenye kijani kingine, unakaa unatulia, unakwenda polepole mpaka unakwenda kwenye jabali Safa. Ukifika kule kwenye jabali Safa, hiyo inahesabiwa ni moja tayari, ushapiga raundi moja. Kwa sababu kutoka kule Safa kurudi tena Marwa inahesabiwa ni ya pili, kutoka Marwa kwenda tena Safa inahesabiwa ni ya tatu. Hili ni muhimu kwa sababu mahujaji wengi wao wanachanganyikiwa wanapofika kule, uanza wengine wakaanza Safa, Marwa karudi tena Safa, hiyo ndo akahesabu kwamba ni ngapi? Moja. Na wapo watu wameshapiga hizo, na ukipiga kama hizo unakuwa taabani, tena wewe unaweza usinyanyuke siku nzima hiyo. Kwa hiyo usije ukachoka bure wakati kuna matendo mengine yanakusubiri. Kwa hiyo inapofanywa sa'i baina Safa na Marwa, kutoka Safa mpaka Marwa unahesabu moja, na kutoka Marwa mpaka Safa kurudi tena unahesabu mbili, tatu, nne, tano, sita, ya saba utashtukizia umemaliza ukilipanda jabali Safa, hapo utakuwa umemaliza. Sasa ukizipiga 14 itakuwa sio sahihi, utakuwa unachoka bure na unahitajika kule uwe na nguvu. Hii nimedidokeza kwa sababu huenda mwakani inshallah Mungu akatujalia baadhi yetu tukienda haji, inshallah Mungu aturuzuku. Wakati alipokuwa ameshamaliza ashwaq saba zile, akasikia kama sauti ya chemchemu ya maji, maji yana sauti yake inapochomoza katika pale chini ya miguu ya mtoto ile, amepiga piga ardhi, kumepasuka, kumeanza kutoka maji. Subhanallah, ilikuwa ni miujiza lile neno alilolisema Nabii Ibrahim, na kuachieni Mungu. Na Bibi Haja akisema basi Mungu hatotutupa hapa, lilianza kufanya kazi. Sio jitihada ya Bibi Haja kutafuta maji ikaonekana maji yamepatikana, lakini lazima ujitolee utafute, Mungu na yeye atakupa kwa njia zake. Kwa hiyo maji yakapasuka chini ya mguu wa mtoto, haya mguu wa mtoto mchanga una nguvu gani za kupasua ardhi ya majadhali kama ya Maka? Mungu anatafuta sababu tu ndogo akupe unachokitaka. Amekuona jitihada zako, amekuona imani yako, umemtegemea vizuri. Mungu anatafuta sababu ndogo. Ukishaiona sababu, basi ardhi ikapasuka, maji yakatoka, tena si maji ya kawaida, ni maji ya Zamzam. Haya maji waliyachukua Waingereza, wakaenda wakayafanyia uchunguzi, waone kuna tofauti gani kati ya maji haya na maji ya kawaida. Wakakuta kuna rekodi imewekwa, si hifadhi sasa hivi, lakini rekodi kasham kiasi fulani ukilinganisha na maji haya, haya yana tofauti na haya, tofauti kubwa. Siku nyingine inshallah mkikumbuka, nitazileta zile data za kuonyesha tofauti kati ya maji haya tunayotumia, haya ya kawaida, na maji ya Zamzam. Utakuta kwamba vile vitu vyenye kurutubisha, virutubisho vinavyokuwemo ndani ya maji au madini yaliyokuwemo ndani ya maji yanayohitajika kwa mwanadamu, ni tofauti kati ya maji ya Zamzam na maji haya ya kawaida. Yale ya kawaida yanazidiwa na maji ya Zamzam. Kwa hiyo ni maun mubarak, ni maji yaliyobarikiwa. Alafu yana hawasi zake, yana mambo yake haya maji. Mtume aliwahi kuomba dua na akawaambia Waislamu kwamba ma uzamzama lima shuri bala,
maji ya Zamzam ni kwa ile nia ambayo utakunywa kwa ajili yake Mungu atakupa. Yeyote alokuwa ana jambo anataka mbele ya Allah, miongoni mwa mambo yenye kukubaliwa maombi yako ni wakati unapokunywa maji ya Zamzam. Kwa hiyo siku akienda mtu Maka, akifika katika mifereji au mitungi ambayo inahifadhiwa maji ya Zamzam, akichukua glasi yake pale atulie, aikumbuke hadithi hii ya Bwana Mtume inayosema ma uzamzama lima shuribala, yani maji ya Zamzam kwa nia ya lile unalolinywea. Na Imam Shafi siku yake ya mwanzo alipofika Maka kwa ajili ya ibada ya Hija akasema, ya Rab, inna nabiyaka Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam yakul ma uzamzama lima shuribala, hakika mjumbe wako anasema haya maji kwa nia utakayokunywa nayo Mungu atakupa. Ana ashrabu hadha alma li thalathin, basi mimi ya Rab nayanywa haya maji kwa mambo matatu. Nisikilize mambo matatu ya Imam Shafi. Anasema nilikunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya mambo matatu. Kwanza liljanna, niliomba Mwenyezi Mungu wakati ninakunywa maji ya Zamzam anijalie miongoni mwa watu wa peponi. Takhudh balak, angalia vizuri, maana ndo golden chance imepata. Sasa kuna watu wakipata fursa dhahabia huwa wanazipoteza, na kuzipoteza kwake ni kutamani vitu ambavyo havina thamani. Ashayu bishayi yuzkar, anasema Bwana Mtume siku moja alikutana na Rabia ibn Ka'b al-Aslam. Huyu Rabia alikuwa mtumishi wa Mtume, bali alikuwa mtu fukara kiasi kwamba hata nyumba ya kulala alikuwa hana, analala kwenye vizingiti vya nyumba za watu nje huko, na sana alikuwa akipenda kulala katika nje ya nyumba ya Mtume. Ile Mtume akipiga tasbihi zake anasikia na furahi, akishatoka tu anafungua mlango Bwana Mtume akitaka kwenda zake msikitini, yeye ndo anakuepo pale, anamletea udhu, anamletea vitu kama hivyo, akitaka mswaki. Siku moja Mtume aliamka akamwona amelala nje baridi, na wakati wa baridi Madina ndo baridi kweli kweli. Mtume akasikitika sana, huyu mtu hana nyumba, hana mahali pa kulala. Ikabidi Mtume limemuuma sana lile, au limemsikitisha, limemhuzunisha, akamwambia, ebu niambie unataka nini kwa Mungu wewe, ili nimuombe Mungu akupe unachokitaka. Angalia nafasi hiyo aliyopewa huyu mtu. Ebu jiweke wewe katika position ile, Mtume ndio amekutana naye akamwambia unataka nini. Sio Mtume, mtu tu wa kawaida alikuwa na nafasi labda serikalini au ni tajiri fulani, kakuona kwamba hebu niambie unataka kitu gani. Utaona kama ni nafasi kubwa sana umepata. Ananiuliza nataka nini? Wewe utamtajia mambo makubwa unayoyataka mwenyewe, unayoyaona ni muhimu. Na bila shaka Rabia ibn Ka'b hapa alikuwa ameshajua Mtume ananipa nafasi muhimu sana, ananiuliza nataka nini? Tamanna, kisha kumwambia tamani unataka kitu gani, utachokitamani. Sa as'alullaha ta'ala liyuhaqqiqa dhalika lak, mintamwomba Mungu akupe. Dua ya Mtume hiyo itarudi kweli, dua ya Mtume. Mungu hamfanyii ubakhili mtu anaitwa wali min auliyaillah. Katika mawali Mungu asema ila insa'alani la u'tiyanna, wali tu, wali wa Mungu akiniomba nitampa. Wala inista'adha bi la u'idhanna, akinitaka nimkinge na kitu nitamkinga. Huyo ni wali tu wa kawaida, sikwambii Mtume. Kwa hiyo Mtume anamwambia tamanna alayya, tamani unataka nini? Anambia akafikiria ulimwengu mzima, nitamani nini mimi katika huu ulimwengu. Akafikiria kwamba hata nikitaka kitu katika hii dunia baadaye kitaniacha hicho kitu au nitakiacha mimi, kwa itakuwa bado sijafanya kazi. Na ndio dunia ilivyo, sema ad-dunya in baqaita laha lan tabqa lak, kama dunia wewe utabakia
basi hiyo dunia haitobakia kwa ajili yako. Na kama hiyo dunia, yani lazima mmoja atamuacha mwingine kati ya wewe na dunia, ima utaondoka wewe mwanzo uiache dunia, au dunia itafika mwisho wake na wewe upo pia, itakuwa dunia inawe mwisho wake. Na na dunia na akhira ni kama mfano wa mashariki na magharibi. مثل الدنيا والآخرة كمثل المشرق والمغرب. مفانو هو umepigwa na wanachuoni wanasema mfano wa dunia na akhira ni kama mashariki na magharibi. Mahma zdadta, utakapozidi qurban liihdahuma izdadta bu'dan lilakhar, utakapokuwa karibu na moja ndivyo unapokuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na mashariki na maana wewe uko mbali na magharibi, na ukiwa karibu sana na dunia na maana wewe utakuwa mbali sana na akhira. Yani ukikumbatia sana dunia itakupa mambo ya kukulewesha mpaka ikusahaulishe nini akhira, kuwa neutral baina uwe nayo dunia kwa kadri ya haja kwamba wewe uko duniani, isikuleweshe mpaka ikakukosesha kiasi kikubwa kile cha akhira. Na ukikiwa karibu na akhira utaona dunia unaiacha mkono, haina thamani kwako. Na ndivyo tulivyoambiwa tusiipe sana uso dunia. Anasema wadrib lahum mathal alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك. انقليا كي تجدني لفو متجبت فيويل في كوب وقت كي دنيا المال والبنون. Nasema mfano wa dunia ni kama maji ya mvua yatoka mawinguni ikairutubisha ardhi, ikawa na mimea mizuri, ikachipukia, ikanawiri, baadaye ile inakuwa mapepe, baada ya muda inakauka, inavunwa, inakuwa kama kwamba hakukuwa na kitu tena. Ndio sisi tulivyo. Ukimtoa mzee mmoja hapa mwenye miaka 60 70 mwambie hebu toa historia yako, hawezi kuitoa historia zaidi ya dakika 15. Na historia yake yeye amezaliwa mwaka saidi miaka 50 70 80, lakini ataifupisha ndani ya miaka ndani ya dakika 10 15 amemaliza historia yake. Ndio kama ndio maisha hayo. Ndio kama umekaa tarfata ain kupepesa tu ndio umeshakuwa. Hebu vuta fikra huko nyuma ngote mpaka sasa hivi. Unaona kama mchezo tu mambo yamepita. Mara utasikia mtu amekufa. Unajisahau na wewe kama utakufa. Jiingize katika listi ya wafu. Sote hapa tujitambue kwamba ni maiti watarajiwa wakati wowote. Yaani ukijipa mambo hayo yote unakuta roho yako inakwenda kumuogopa Mwenyezi Mungu vilivyo. Lakini unapojipa matumaini, ah, hawa wanakufa hao ndo wao, mie sifi. Mie bado nipo. Unajua ni kama bado upo. Hao wote waliokufa hawakujijua kama watakufa. Asubuhi tu tunashtuka tunapata habari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sasa kama yamewakuta wao, na sisi wakati wote yanaweza kutukuta. Kwa hiyo unapopata nafasi nzuri itumie vizuri katika mambo ya khair, sio katika mambo ya shari. Rabia ibn Kadhi akaifikiria dunia akasema hapana. Ya Rasulullah, umeniambia niombe ninachotaka, na ninachotaka. Kwa atamanna murafaqataka fil janna. Mimi nataka niwe pamoja na wewe peponi. Hii daraja yako utakayokuwepo na mimi niwepo. Maana alijua mitume watakuwa na pepo kubwa. Sasa yeye mwenyewe kaniomba niombe ninachotaka, na mimi kikubwa ndo hicho. Niwe na yeye peponi. Ah, mtume akamwambia hilo jambo kubwa sana. Omba lengine au ghaira dhalik, hakuna lengine lisilokuwa hilo, e badilisha lete lengine. Yule mwana akamwambia Rasulullah, la uridu illa dhalik, mimi sitaki lolote isipokuwa hilo. Mwenyewe umeniambia niombe, mimi sije kuambia. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hicho ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud,
nisaidie sasa, hilo nakuombea, lakini na wewe nisaidie kulipata hilo kwa wingi wa kusujudu, yani wingi wa sala. Basi kikao kikavunjika pale, wakaondoka zao. Lakini angalia jambo alilolitamani Rabi'a ibn Ka'b, wakati hata nyumba ya kulala hana. Ingekuwa wewe ungesemaje? Ndio mie umenipa nafasi hiyo. Fikiria mwenyewe kila kilichokuwepo katika dunia ungekihitaji wewe, tena kiwe cha kwako peke yako, asishe mtu yoyote mwingine. Lakini Rabi'a ibn Ka'b alijua baada ya hapo nini, alafu mauti, baada ya hapo nini, kifo. Sasa itakuwa kuna faida gani? Lakini naomba kitu kisichokuwa hakibanduki tena, hakuna tena mwisho wake, pepo. Bas, atamanna murafaqataka fil janna. Sasa Shafi'i katika mambo matatu aloyaomba alipopata nafasi ya kunywa maji ya Zamzam, na wewe siku ukipata nafasi ya kunywa maji ya Zamzam usipoteze fursa hii. Ukienda Maka au hata haji akikuletea zawadi ya maji ya Zamzam, vile vile kaa kitako, muombe Mungu mambo. Moja akasemaje? Liljanna, na kuomba pepo yako ya Rabb kwa baraka ya maji haya ya Zamzam. La pili, alilmu, nisema nilikunywa maji ya Zamzam, Mungu aniruzuku elimu. Elimu na la tatu akasema an armi, niwe hodari wa kuachia mikuki. Amehodhi zote hizi mambo matatu, tukuta katika hayo wala hakuna mambo ya kidunia ambayo sisi tunaua watu kwa ajili yake. Ushasikia mtu anaenda kumroga mwenzake kwa sababu anaona tu huyu mwenzake cheo pale serikalini atapewa yeye, anaenda kuchinja paka, maskini paka kakukosa nini wewe? Anaenda kumchukua samaki changu, anaenda kumvisha sanda, anaenda kumzika katika kaburi la mtoto mchanga kule mwanakwerekwe. Yote hayo fulani asijakafanikiwa, nifanikiwe mimi. Kuna watu washirikina, kuna watu waovu wabaya, uchawi unatembea mpaka misikitini, mpaka misikitini. Mtu anaona kama yule imamu pale msikitini amebahatika sana, basi ufanywa mbinu mpaka watu wakaogopa, sasa bwana fulani ametiwa chura kwenye tumbo, akatiwa chura cha tumbo. Na watoto wanazungumza mara nyingine, usijipeleke mbele mbele, utatiwa chura cha tumbo pale msikitini, mpaka msikiti imeogopewa, kwa sababu kuna watu wanaogopa. Unaona kama kuna ulua mkuu wa msikiti, wala msikitini hakuna ulua wote. Na mara nyingine unaweza kujikusanyia dhambi za bure kutaka kupapia misikiti eh? Usione kana kwamba kuna mambo ya kidunia ndani yake, kuna mambo zaidi ya kiakhira. Responsibility, majukumu, watu wanakufuata wewe, sala. Usije ukaharibia watu sala zao, zikiharibia utakuwa na majukumu mbele ya Allah. Wewe unang'ang'ania tu kusalisha. Basi mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wanagombania misikiti, wanagombania awe yeye imam pale, awe yeye ndo mudarris katika darsa pale, anagombania na fitna, anafanya wengine wasipate. Kwa kitu gani kikubwa? Misikiti imejaa kila mahali, haina haja mkimpigania msikiti mmoja tukudarisisha. Katafute watu wajinga walokuwa hawakusoma, wako kila mahali. Kama unataka kuwaelimisha walokuwa hawajui, juhala po kila mahali. Basi mambo matatu Imam Shafi alikunywa Zamzam kwa ajili yake: liljanna, lililmi, lirrami, pepo, elimu na mikuki. Wakati kukiwa na vita nini, awe anajua kukamata silaha, awe anajua kuachilia mikuki. Kukiwa na jihad aweze kuinusuru dini yake, awe hodari katika fani hiyo. Basi anasema ama kuhusu pepo, Mungu ndo anajua mwenyewe, lakini ninataraji kwamba Mungu amenikubalia. Ama kuhusu elimu, faha ana kama taraunani, aliwaambia kama kuhusu elimu, alhamdulillah, kama mnavyoniona Mungu amenipa au hajanipa. Na kweli Imam Shafi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na ameufaa ulimwengu mzima kwa fani, kwa sababu hii fani ya usulul fiqh. Basi
aliyeibuka nayo ni Imam Shafi. Usulul Fiqh, kitabu chake cha risala, hiji kitabu cha risala ambacho wanasomeshwa watu, kitabu kidogo risala tuljamia, kuna risala kile kikubwa chenyewe cha Imam Shafi. Alipokufa Imam Shafi, kuna bwana mmoja alimuota katika usingizi, akamuuliza, madha sana alaka rabbuk baada mamatik, Mungu amekufanyia nini baada ya kufa? Imam Shafi akajibu ndani ya ndoto, akamwambia, laqad ghafara li wa rafa'ani, Mwenyezi Mungu amenisamehe makosa yangu na ameninyanyua daraja yangu. Akamuuliza, bimadha, kwa kitu gani amekunyanyua? Akamwambia, biqauli, kwa sababu ya neno langu, fi kitabi, katika kitabu changu nilichokiandika cha ar-risala, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin adada ma dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi alghafilun. Kuna neno hili yameliandika, ya Rabbi msalie na mtakie salamu bwana mtume kwa idadi ya wale watakaokumbuka kuisalia na kwa idadi ya wale watakaoghafilika. Basi neno hili lilikuwa kubwa sana, Mwenyezi Mungu amenisamehe makosa yangu yote kwa sababu ya jambo hili. Kumsalia mtume ni kitu kikubwa sana. Sasa anamwambia Allah, msalie mtakie rehema mtume wako, biadadi, kwa adadi ya wale watakaomsalia na kwa idadi ya wale ambao wataghafilika na kumsalia, idadi zao zote msalie mtume mara hiyo, salatu ala nabi. Basi anasema, ama kuhusu pepo, Mungu nataraji kwamba amenikubalia, ama kuhusu elimu, faha ana kama taraunani, nitizameni nilivyo. Mtakuta kwamba ni ushahidi tosha kwamba Mungu alikubali dua yangu. Ama kuhusu habari ya kuachia mikuki, asema fakuntu armi ashara fi ashara, ilikuwa nikiazimia napiga pale, asema kumi chini ya kumi au kumi juu ya kumi, pale pale katika point target ata hit pale, atapiga pale Imam Shafi. Kwa hiyo ni ishara kwamba Mungu alitakabali dua yake. Kwa hiyo na wewe usipoteze fursa hii ya kunywa maji ya Zamzam ukapoteza nafasi. Kija ya Rabb, mimi nikirudi Unguja karafu zote za Pemba niwe naletewa mie, basi alafu iwe nini? Naam, mali ni muhimu, lakini sasa kuna muhimu kuliko mali, kuna muhimu kuliko mambo mengine ya kidunia, kuna vitu vingine vya kudumu. Omba Mungu upate. Unaona hawa watu walikuwa hawana akili, wanaomba hivi vitu, walikuwa hawana akili, walikuwa wanajua kwamba kuna aulawia. Na ndio maana tunafundishwa sisi Waislamu kuna fiqhul aulawia, kuna fiqhi ya kujua vitu muhimu. Ulama ulusuli wanakuambia, vikikutana vitu viwili vizuri kwako wewe na ikawa ni lazima uchague kimoja kati ya vizuri hivyo, basi fiqhul aulawiya inakuambia chagua kilichokuwa kizuri zaidi. Vitu viwili vizuri lakini vinachagulika, chagua kilichokuwa kizuri zaidi. Na vikikutana viwili vya madhara na ikawa ni wajibu wewe kuvifanya vile vitu vyote, huna budi, lazima uingie hapa katika madhara haya, basi unachagua kilichokuwa na madhara madogo, ndio unakichukua unakifanyia kazi au unajibebesha. Kile kilichokuwa na madhara makubwa unakiepuka. Ndio maana ya fiqhul aulawiya. Katika mazuri unatizama zuri zaidi, na katika ya madhara unatizama lilikuwa na aqalla minhu dharara, lile lilikuwa na madhara madogo kuliko mwenzake. Kwa hiyo hii ndio inaitwa fiqhul aulawiya. Sasa Nabii Ismail nabaa min tahti qadamihi ma'u zamzam, maji ya Zamzam yamechomoka chini ya nyayo zake. Ulama wanasema ni Jibril alikuja akapiga pale, maji yakatoka. Haya maji mpaka leo hayajakauka. Maana sisi tunapochimba visima huwa tunatarajia kuna lita kadhaa, baadaye yakitekwa sana yale maji yanakauka. Na kadri yanavyotekwa maji kwa wingi ya Zamzam ndivyo yanavyokuja kwa wingi.
tofauti yake na maji mengine. Maana watu wote wanaokwenda haji, kila mmoja kunywa, akifika Maka hataki kunywa maji yoyote mengine. Tena ushafika hapo tena utafute maji mengine ya nini? Ushafika unajua ubora wa maji ya Zamzam, alafu ukatafute maji mengine? Na yapo, lakini watu wanakunywa maji hayo tu. Mpaka mtu anaondoka haji hanywi maji mengine. Na usikubali wewe tena kunywa maji mengine, utapata wapi tena? Kunywa maji hayo ya Zamzam yanapatikana free of charge. Ukiingia msikitini, mitungi ile yote maji ya Zamzam kila mahali, si Maka wala si Madina. Na siku ya kuondoka, kila mmoja ataondoka na lita 10 katika galeni yake ya maji yanapeleka kwao. Hasa kusudia wale watu wote, fikiria zaidi ya milioni 3, kila mmoja anachukua lita 10 ya maji, achilia mbali yale aliyokunywa pale aliyoyatumia. Wengine ukoga hasa, na wakati kabla ya kile kisima akijafunikwa, maana kwa chini ya Alkaba pale unashuka ngazi unakwenda unakiona hasa kile kisima cha maji ya Zamzam pale. Kabla uko kienda utaona watu wanakoga, yani makundi kwa makundi. Maji ya baraka haya, maji ya baraka. Kwa hiyo na maji yanakuwa bado yanakuja kwa wingi, pamoja na kuchotwa kwa wingi. Kuna njia pale katika Zamzam zinatoka katika majabali, maji yanatiririka tu. Yaani ukija ukiachota kwa wingi ndio unayaita kwa wingi. Kutokea wakati wa Nabii Ismail hakikupotea, mpaka kuna wakati watu walikuwa wameshindwa kukijua tu kisima hiki kiko wapi. Lakini baadaye babu yake Mtume akaja akaoteshwa, na ndiyo kisa tulichokitoa hapa katika hutuba kwamba nenda kachimbe maji ya Zamzam upya. Si kwamba yalikuwa yamekauka, ilikuwa ikhtafat maalimul biiri, kile kisima chake ilikuwa watu hawakioni kiko wapi, kimefunikizana. Kwa hiyo Abdul Muttalib babu yake Mtume alipotaka kukichimba tena, wale wakamwambia kwa sababu huna mtoto wa kiume hatuwezi kukupa ruhusa. Na ndio akaika nadhiri, nikipata watoto 10 mmoja nitamchinja kwa ajili ya Allah. Na Mungu akampa kweli watoto 10, ndio akataka kumchinja Abdallah baba yake Mtume. Kwa hiyo kikachimbwa tena upya na Makuraish. Kutokea wakati huo tena maji non stop yanatoka tu mpaka leo. Hilo historia fupi ya maji ya Zamzam. Akanywa yule bibi, lakini kabla ya kuyanywa aliyatengezea uzio, akasema Zamzam ya mubara, yani tundizika, tundizika. Akayatengezea uzio hodhi, yakawa yako pale pale yanatoka chini yao. Mtume alisema katika hadithi, rahimallahu umma Ismaila Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu sana bibi huyu Hajar, mamake Ismail. Lau tarakat Zamzama, lau angeacha tu yale maji, lakana ainan ma'inan, ingekuwa ni mto, la sala alma, ingekwenda huo, lakini akayafanyia uzio yakawa pale pale, ndo mpaka leo yako pale pale, hayakwenda tena ikawa mto, ikawa ule ule uzio ndo ume iktisari yake ndo pale pale. Akanywa maji yale, akamnyosha na mtoto wake, na mahala pakiwa na maji maana yake uhai upo pale. Wajaalna min almai kulla shay'in hai, tumejalia kutokamana na maji kila kiumbe kinapata uhai. Maisha yakaendelea. Nabii Ibrahim alikuwa anakuja muda, anaondoka anaenda kwa mkewe Sara, narudi huku akitumia Burak. Siku miongoni mwa siku tukasema akaota ndoto. Hapa Ismail kisha kwa mkubwa, miaka 11 12 takriban, kwamba anamchinja mwanao. Na baada ya kuota ndoto hii, akijua kwamba ndoto ya mitume ni wahi, sio jambo hivi hivi, akamchukua mwanawe. Siku hiyo anatembea tembea naye, akamwambia, msikilize Allah hapa sasa anazungumza, Nabi Ibrahim anazungumza na mwanawe, anasema falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fandhur madha tara qala ya
أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Anamwambia mwanangu usiku wa jana nimeota ndoto kwamba ninakuchinja. Hapa tunafunzwa mafunzo makubwa sana. Kwa nini Nabii Ibrahim anamshauri Ismail? Wakati kama ni ndoto ni amri, ilikuwa hakuna haja ya kushauriana na mwanao. Ilikuwa anatakiwa tu aende amuone usingizini pale pale amelala, achukue kisu amchinje. Kwa sababu Mungu shamtuma kamchinje mwanao atekeleze amri. Alikuwa anaweza akamvamia tu akakata shingo yake moja kwa moja akamchinja. Lakini alimuuliza na akampa haya mambo kwa lengo. Ulama wanasema arada al-abu an yusharikahu ibnuhu fil ajr. Baba hakutaka kuchukua ujira wa thawabu peke yake, alitaka ashiriki mwanawe bali familia yake yote nayo ipate mambo mazuri. Ndio maana akamwambia fandhur madha tara. Hebu niambie kama Mungu mimi ameniamrisha nikuchinje wewe, wewe unaonaje? Nikuchinje? Ndio maana. Au nisikuchinje mwanangu? Maana wewe ndio mwanangu wa pekee. Sina mwingine mimi, ndio wewe tu hapo miaka zaidi ya 80 sasa ndio anapata mtoto. Lakini anaambiwa mchinje huyo huyo mtoto, naye akamwambia ya abati, e baba yangu. Ifal ma tu'mar. Fanya ulichoamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allah minas sabiri. Mimi utanipata mwenye subira. Hapo akafurahi, ikawa naye Ismaili ameshaingia katika kundi la kupata fadhila. Asiwe anapata yeye tu zile thawabu za kuchinja, na mwanawe naye apate thawabu za kuchinjwa. Maana alikuwa anaweza Ismaili kumwambia baba, umenichoka hivi wewe? Hujaona jambo kubwa la kufanya isipokuwa kunichinja mimi mwanao wa pekee? Unanichinja na uko radhi kunichinja? Angeweza kusema maneno hayo, lakini anamwambia fanya uliloamrishwa. Tena unanishauri nini? Fanya uliloamrishwa. Yeye alimwambia fandhur madha tara, yeye hakumwambia ifal ma tara, fanya unaloona. Akamwambia ifal ma tu'mar لأنه يعلم أن هذا الأمر أمر الله. فسأبوا نجوا هين يأمر يا مungu بابانكو كشام بريشوا أبا تانيونا لهم ستجدني إن شاء الله من الصابر. وتنبت أمين من يكسبين أكم تشكوا. إسماعيل كمان بيبابا لكن utakapo nipeleka kichinjioni, utakapo nichinja nifunge katika kipaji changu cha uso. Kwa nini? Akamwambia yasije macho yangu na yako yakakutana ikakuchukua huruma. Maana macho yanapata sign indication fulani, unahurumia, huwezi kumtizama. Basi nifunge kitambaa, wakati wa kunichinja iwe sahali. Instruction hizi anatoa mchinjwaji. Kisha namwambia qayyid yaday wa rijlay li alla ataharrak. Utakapo nichinja pia nifunge miguu na mikono, nisije nikayumba yumba wakati kisu kinapita. Maana ndo roho sasa inatoka, mtatapata hapa. Sasa wakati roho inatoka ile, nisije nikapiga piga nikarusha mateke na mikono huku. Wasikinu fi yadi, kisu kiko mikononi mwako, fatajraha, kisije kikakujeruhi wewe. Mchinjwaji anaogopea mchinja asije akaumia. Kisha anamwambia irfa tarafata thiyabik, nguo zako wakati wa kunichinja zinyanyue vizuri, damu zitaenea pale, isije kanzu ikaroa damu. Ukirudi nyumbani mama ataiona, atauliza imekuwaje, atasikia kwamba ni damu ya mwanawe Ismail, atahuzunika. Na ukirudi nyumbani mpe mama yangu salamu, mwambie tutaonana huko inshallah. Huyu ndo mtoto. Ibrahim akaona kweli nimepata mtoto yule nilomuomba. Maana ukiomba mtoto uombe mtoto mwema. Sio, ya Rabbi yeyote utakayenipa mimi nishachoka, mtoto wewe nipe yoyote. Atakuja kusugua roho mpaka usiku. Huu kijana au kijini hiki? Kuna watu hawataki mpaka kuwaona watoto wao leo. Wanasema ya Rabbi, hafi huyu mtoto nikapumzika nani? Kuna wazee wameshapata maradhi. Maradhi hayo yamesababishwa na watoto wao tu. Anaumwa mzee huyu, hana raha kwa sababu ya tabia za watoto.
wanawatia pressure watu wa wazazi wao, unawapandisha wengine wanakuwa hawajitambui tena, wako duniani wala wako akhera, kwa sababu ya tabia za watoto. Kwa hiyo sio yoyote tu nipe, sio yoyote, ya Rabb habli minas salihin, mpe mtoto mwema. Ukiomba mtoto, omba mtoto mwema. Basi Sayyiduna Ismail akachukuliwa na baba yake katika uwanja wa Mina, kule wa mahujaji wanapokwenda siku ya 10, siku ya 9, siku ya 8, zote zile ni viwanja hivyo. Tunaenda Tarwiya siku ya 8, tunalala Mina, tunamkia siku ya 9, tunaenda zetu Arafa, tunarudi tena jioni yake pale pale Mina siku ya 10 yake, tunapiga Jamratul Aqaba. Sasa yale mawe kupigwa yale ni pale Nabii Ismaili alipolazwa na babake, tayari wakataka kuchinjana. Akatoka Ibilisi akamwambia Ibrahim, inna alladhi ataka fil manami shaytan wa laysa wahyan min Allah. Wewe unafikiria alokuja kukuambia mchinje mwanao ni Mungu? Si Mungu, ni shetani. Usimchinje mwanao kwa ndoto za kishetani, ukapoteza bure mtoto wako wa pekee huyo. Ibrahim akatambua kwamba hapa huyu hawi isipokuwa Ibilisi. Angalia Ibilisi kutoka zama hizo za Nabii Adam mpaka hamwachi mtu yoyote, hamwachi, na sio mitume, hata sisi hatuachi kufanya jambo la kufanikiwa, lazima ataingia kati ili tukate kuvuruga na kuharibu. Ibrahim akaokota jiwe akampopoa. Ndiyo maana ya kupiga Jamratul Aqaba siku ya 10, yani ya mfungo tatu, siku ya Idi ile, kuna jiwe moja linaitwa Jamratul Aqaba, pale tunapiga saba haswayat, alafu tunakwenda zetu kufanya ibada zingine za kunyoa na kuchinja na kwenda kufanya tawaful ifadha. Alipoona kwamba hapa ameshaniona huyu adui wa Mungu na hata niacha, akaenda sehemu nyingine mbali, akataka kuchinja, akatokezea tena Ibilisi. Ee bwana, nasaha nakupa, usimchinje huyo mtoto, muhurumie, ana dhambi gani mtoto huyo? Ibrahim kampiga tena. Ndio maana ya kupiga tena ile siku nyingine. Kuna siku tatu zote zile tunapiga mawe, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12 na 15. Ile siku ya kwanza tunapiga Jamratul Aqaba peke yake. Ile siku ya pili yake tutapiga jamarat thalatha zote, na siku ya pili yake inayofuata. Na ndio Allah akasema, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alay, kama utafanya kwa siku mbili tu baada yake una makosa, waman taakhara, na ukiweza utafanya siku tatu zote zile zinaitwa ayyamu at-tashriq, zile za takbira ya Idi, siku zote Idil Hajj takbira zake inaendelea mpaka ayyamu at-tashriq zimalizike. Kwa hiyo zile zote ni siku za kupiga mawe, na tunapiga ishara ile ile kwamba tunamchukia shetani kama alivyomchukia Nabii Ibrahim, na sisi tunampiga vita, ni adui yetu kama alivyokuwa adui ya baba yetu Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Nabii Ismail na baba yake wakafika mahali shetani akashindwa, akaona bora arudi kwa mama Hajar. Akaenda akamwambia, unajua wewe bibi, mumeo kaenda wapi na mwanao? Akamwambia sijui. Akamwambia kaenda kumchinja huko katika viwanja vya Mina, eti kwa sababu ya ndoto ya kishetani aliyoiota. Nenda kamuokoe mwanao. Bibi Hajar na yeye akajua kwamba huyu ni shetani. Akamwambia, sikiliza babu, wewe, huyo ni mtoto wake, na kama amekwenda kumchinja mtoto wake ana haki hiyo, na mimi ni mzazi mwenzake, na sisi sote tuko tayari kuitikia mwito wa Mungu, maadamu Mungu anataka tumchinje hata mtoto wetu, yeye ndo alotupa na yeye ndo anachukua. Basi nenda zako, usinishughulishe mimi. Ibilisi akaona pia huyu mama haingiliki, akashindwa. Kwa hiyo akashindwa kwa baba, akashindwa kwa mama, akaenda kwa mtoto akamwambia, Ismaili, babako anakuchinja, hakupendi huyo. Ismaili akasema, anta lasta arhama min abi, wewe huna huruma zaidi ya baba yangu. Kama analifanya hili kwa ajili ya mambo yake tu, basi muache anachinja mwanawe, lakini kama analifanya hili ni amri ya Mungu, fa ana abi, ana wa abi, mimi na babangu sote, fida li amri Allah, tuko tayari kwa sacrifice kwa ajili ya Allah. Ibilisi akatoka pale ametahayari, hakufanikiwa. Kisu kikaanza kupita sasa katika shingo ya Ismail. Allah anasemaje? Falamma aslama wa tallahu liljabin anadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Pale
kisu kinapita, mtoto nasema shuti ya abi, shuti, nasema mbona hakikati, kata, kata baba, kata, mchinjwa yeze, kata, nguvu. Allahu akbar. Baba anapeleka, sio kwamba alikuwa anajaribu, anakata, lakini kisu hakikukata. Moto ulikuwa umchome Nabii Ibrahim, lakini moto haukumchoma kwa sababu Mungu alitoa order. So ya naru kuni bardan wa salaman alayhi. Na hapa kisu kilikuwa kikate nyama ya Israeli, lakini hakikukata kwa sababu Mungu alitaka kuona kama kweli anapendwa yeye au anapendwa mwana. Akajua kweli, basi akamwambia Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, ndoto umeisadikisha, na tayari lile lilo kwa limeshapokelewa na Allah. Inna al-a'mal binniyat, basi usimchinje. Wafadainahu bidhibhin adhim, akaletwa kondoo kutoka peponi, ameshalisha kule peponi, kila kitu chake maisha yake peponi. Akamwambia mchinje huyu mahala pa Ismail. Kachinjwa kondoo, ndio maana sisi kuchinja katika siku ya Eid al-Hajj, Eid al-Adha. Man wajada saa, yeyote mwenye uwezo achinje, ni sunna hii. Na laitani angechinjwa Ismail, basi ingekuwa tuchinje watoto wetu. Lakini huruma ya Allah, hao watoto wa kuchinjwa ni wa kizazi hiki kipya hiki hiki. Mala ingekuwa ngumi tena si ndogo. Mwaka huu wewe jitayarishe. Anakuambia mapema, mwaka huu wewe jitayarishe. Hapatikani mtu pale. Hapatikani mtu. Lakini hao mbuzi hatuchinji, tungechinja watu. Mbuzi hatuchinji. Basi hii ni sunna kubwa sana, na tunamuiga Nabii Ibrahim. Yaani Uislamu wetu mwingi, mambo mengi ya Kiislamu tunaona tumechukua ni mafunzo ya Nabii Ibrahim. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمِ إِلَّا مَنْ سَفِهَا نَفْسَهُ. Yeyote mwenye kuipa mgongo mila Ibrahim ni mpumbavu wa nafsi yake, maanake anapata hasara kubwa sana. Sayyiduna Ismaili akakuwa pale na mama yake, mtoto alipokuwa kijana Bibi Hajar akapata kuonja mauti, akafariki katika maeneo yale yale, na akamzika Nabii Ismail, kumzika mama yake. Lakini hapa ni baada ya kupita ujumbe au jopo la watu kutoka Yemen, kabila linaloitwa Jurhum. Hili kabila siku zote kwa akipita hapa wanapita tu, lakini hata siku hiyo wakaona ishara ya ndege wanatuama sehemu, na ndege hawakai mahali ambapo hakuna maji. Kuna ndege uona tu, basi jua sehemu kuna maji pale. Basi watu wakawa hapo, mahali vipi? Wakamtuma mtu wao kwenda kutafuta, akambea kuna maji pale na kuna mtu na mwanao. Wakaenda wakaomba, je, tunaweza kukaa hapa na yeye? Karibuni. Lakini itabidi haya maji sio sehemu yenu, na itabidi munilipe kwa yale ambayo mtakuwa mnachota katika maji. Ikawa kama kitega uchumi chake Bibi Haji, na akawa maisha yake yanakwenda pale. Kwa hiyo wale wakakubali, na maji ndio kitu muhimu. Wakakaa pale, wabali wakaishi, wakawa watu wa pale, mpaka Nabii Ismail akaja akaoa kwao wale watu, kabila la Jurhum kutoka Yemen, ambayo walikuwa wanahamahama baada ya kuvunjika Sadi Ma'rib. Kule Yemen kuna sehemu inaitwa Ma'rib, walikuwa watu wakihifadhi maji katika kama mahodhi makubwa makubwa ile makuta. Basi baada ya kuvunjika ile makabila yale yakatapakaa katika kila sehemu, ndio waliokuwa wakipita pale wakaona sehemu ile, kwa sababu ya maji ya Zamzam wengine wakaamua kusettle pale pale. Nabii Ismail alioa katika kabila hili. Baada ya kuoa kilitokea kisa kimoja cha ajabu sana. Siku moja baba yake katika kumtembelea kwake, alikuwa akienda akirudi kama tunavyosema, akaja akagonga mlango, akapata mke wake ndio yuko pale. Yule mke alikuwa hamtambui Nabii Ibrahim, akamuuliza aina dhahaba zawjuki, mumeo yuko wapi? Asema kharaja yabtaghi lana, ametoka kwenda kututafutia riziki. Ibrahim akauliza halu aishikum hayatikum, maisha yenu vipi, mnaishi vipi hapa? Bibi akaona nani huyu sasa anauliza maisha yetu. Akamwambia nahnu fi shiddatin wadhiq, sisi hapa tuna matatizo kibao, shida kila siku, matatizo ndio kama wanawake wetu hao.
huyu mume kila siku hana tu huyu, kila nitakachomwambia sina, kila nitakachomwambia sina, mimi nimeolewa na sina tu hapa. Basi bibi yule akayasema ya kuyasema mbele ya haji kama baba mkwe wake, ndo baba wa mumeo. Hapa tunafundishwa mafundisho makubwa, hasa wale wake zetu walikuwa majumbani, waangalie Nabii Ibrahim hatua atakayochukua kwa mwanamke huyu. Mnakula nini? Hatuna sisi shida hapa, kwenda mbele shida tu. Nabii Ismail hayupo maskini, kambe haya basi akirudi baligha alayhi salam, mumeo akirudi mpe salamu, na baada ya salamu mwambie liyughayyir atabata babi, akigeuze akibadilishe akibadili kizingiti cha mlango wake. Ala mwanamke anakitizama kwani kina nini hiki kizingiti cha mlango, ana habari kumbe pale kuna message kali anaachiwa Ismail juu ya tasarufati za ujati. Tabia za mkewe zimemchukiza sana Nabii Ibrahim. Na ameondoka Ismaili, anarudi jioni, anasema lamma raja ila baiti kaannahu anasa shay'an, kana kwamba alihisi kitu pale nyumbani. Akamuuliza mkewe, hal jaa ahad, kuna yote hapa leo kaja? Anasema na shaykh, niko bwana mmoja mzee mzee hivi, mtu mzima hivi kaja hapa. Kaja kaniuliza uliza maswali hapa, sijui maisha yenu, sijui mnaishi vipi, ndio nimemuona kafika hapa. Hajaacha salamu zote, anambia kaacha salamu. Akasema ukija nikwambie ukibadilishe kizingiti cha mlango wako. Akasema hivyo namna. Akaambia unajua nini maana yake? Akambia sijui, mimi nakiona kizingiti kiko madhubuti. Akaambia kizingiti ni wewe, mke wangu hufai kwenu. Kawa talaka. Nabii Ismail akampa talaka, akarudi kwao. Hawa ni wanawake waovu wabaya, walikuwa hawana akhlaq. Na katika jambo kubwa, mtu ni kuchunga mdomo wake. Ukishakuwa na mke aliyokuwa mdomo wake hauna break, umeshapata matatizo. Sasa Nabii Ismail, kama yeye ni nabii, hawezi kuishi na mwanamke aina hii. Na haya ndo maono ya Nabii Ibrahim, na ndiyo maana akamwambia badilisha. Talaka sio dhambi jamani. Kuna watu wengine wanafikiria mtu kumwacha mke huwa anapata dhambi. Talaka bila ya sababu ni dhambi, lakini talaka ikiwa na sababu sio dhambi, bali inaweza kawa ikawa neema miongoni mwa neema za Allah. Bali kuna nyakati wewe usipotoa talaka utapata dhambi, wewe unapata dhambi kwa zile situation na hali halisi ilivyo. Maana kuna watu wengine mpaka anaonyeshwa na mke, mimi bwana sikutaki, namtaka mwanamume yule yule, ndo mwanamume wangu yule, ndo ananitosheleza mie, wewe unaning'ang'ania, mbona king'ang'anizi wewe? Mke wake huyo anamwambia mie siwezi kukukosa mie, mie. Analia, wewe una akili wewe? Anakuambia huyo hakutaki, wewe unataka nini? Kisha namwambia mimi nitakuua siku moja, wallahi nitakusagia chupa wewe unywe, au nitakupa sumu. Bado wewe bado unamtaka tu, kisha unasema eti kutoa talaka ni dhambi, ni haramu, utaua. Tizama vizuri. Naam, abghadu alhalali ila Allah talaq, hadithi ya Mtume, halali ichukizaye Allah ni talaka. Maana kuna ile mtu tu ameingia ndani ya nyumba, anaona huyu mke hanipendezi tena, nishakuwa mzee hanifai tena, talaka. Lakini mke mustaqima fi diniha, mke dhatu khuluqin, mke mzuri, maana wewe unataka tu ubadilishe mwingine kwa sababu tu ya hawa ya nafsi, utapata dhambi. Lakini kuna sababu za msingi zinazokubalika, wewe upate dhambi ya nini? Ndio maana Nabii Ibrahim kamwambia ghayr atabataba, abadilishe kizingiti cha mlango. Hata Saidina Omar alimwambia Abdullah ibn Umar mwanao, Saidina Omar alimwambia huyu mke nataka umwache, mpe talaka.
Ukisoma wewe katika hadith, katika historia utakuta Sayyidina Umar alimuamrisha Abdullah bin Umar, na ni sahaba, babake ni sahaba, ni mwenye ni sahaba, akamuacha kwa sababu ya kusikiliza amri. Lakini sio kila mzee kama Sayyidina Umar, wala sio kila mtoto kama Abdullah bin Umar. Maana tusichukue vigezo hivi tukavilinganisha na sisi. Kusema Adamu Nabi Ibrahim alimwambia mwanawe muache, na mimi nakwambia kama mimi ni babako muache huyo mke, na wewe ukajitia kama Nabi Ibrahim. Kwanza na wewe ni kama Nabi Ibrahim yule aliona mbali, wewe umeona nini? Tuambie ulichokiona wewe. Lakini ikiwa kuna sababu za msingi, ni kweli kabisa. Kama hakuna, ni utashi wako tu, kwa sababu umeingia pale nyumbani, pengine chai leo haikuwa na sukari vizuri, na wewe unapenda sukari nyingi, mimi nakwambia umwache huyu mke. Hayo mambo haya. Sasa angalia yule mtu aliyesema, alafu jikompea na wewe, natizama zile sababu, ila ni ile sababu, itizama ile sababu, usijifanye na wewe Sayyidina Umar. Kulikuwa kuna mgonjwa na maradhi ya majini ya marohani. Basi baba mtu akaenda kwa Imam Malik, akamwambia mwanangu njoo mtopoe, mpe ruqya. Akamwambia mimi wala sina haja ya kujamia, chukua hichi kiatu changu tu. Kamuonyeshe huyo mgonjwa, mwambie hichi kiatu cha Malik ibn Anas, anakuambia kama hutoki katika mwili wa huyu mtoto basi anakuja mwenyewe. Basi yule baba akachukua kiatu tu, akenda akamuonyesha usoni yule mtoto wake mwenye marohani. Unakiona hichi kiatu? We rohani we, kiatu cha Imam Malik hiki, anakuambia kama hutoki hapa anakuja mwenyewe. Basi naondoka. Rohani kakimbia, kiatu kikarudi kwa mwenye. Baada ya kufa Imam Malik, yule rohani alirudi tena kwa yule mtoto. Baba akaona dawa ipo eti. Lakini Imam Malik kafa, yuko mwanafunzi wake. Na mwanafunzi siku ile alijua message ile. Akaambia mimi ndo mwanafunzi wa Imam Malik, chukua hichi kiatu kamwambie. Mwanafunzi wa Imam Malik anakuambia kama utoki anakuja mwenyewe. Akaenda akamwambia, mwanafunzi wa Malik anakuambia kama utoki anakuja mwenyewe. Rohani akajibu, mwambie mimi siku ile nilitoka kwa sababu ya Malik, sitoki kwa mtu yote mwingine, na aje hapa namsubiri. Sasa usije ukasikia hadithi hizi zinatolewa ukachukua vigezo. Maadamu Nabii Ibrahim alimwambia mwanawe muache mkeo, na mimi leo nikifika namwambia muache, kumbe ulikuwa una visa na yeye, kuna matatizo yametokea kati yako wewe, hakuna sababu za msingi, basi tu. Kwa hiyo lazima hili lichungwe. Insha Allah wiki itakayokuja tutakamilisha. Wakati wetu leo umekwenda sana, na jana sikuwa darsa, samahani sana kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa katika safari nyingine za da'wa. Na wiki hii nadhani itakuwa safari sio nyingi sana, na darsa zetu zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Allah atujalie, minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wassalamu alaykum.